Watu watano waliofariki katika mkasa wa moto uliozuka eneo la Mashuru katika kaunti ya Kajiado hatimaye walitambuliwa kupitia teknolojia ya mfumbojeni na kukabidhiwa familia zao kwa mazishi. Na mtano hao wakiwemo mama na watoto wake watatu wa miaka 9, 5 na miezi 5 pamoja na kijakazi wao walifariki siku ya Jumanne wiki jana baada ya moto mkubwa kuzuka nyumbani kwao. Mume wa mama huyo Maina Saitoti mwenye umri wa miaka 37 alikuwa ameondoka nyumbani kuwatafutia riziki wakati wa mkasa huo. Na uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha moto huo kwa watano wao wakitarajiwa kuzikwa Jumanne ijayo. Alikuwa inaonekana alikuwa amefanya kazi tu siku moja, sababu alifika tarehe moja na tarehe mbili akachomeka usiku yake. Kwa hivyo alifanya kazi tu siku moja. Yangu tu ni kushukuru serikali sana kwa sababu wametusaidia kwa muda mfupi na tumepata matokeo, na sasa tuko kwa harakati ya matayarisho ya mazishi.